Na sehemu ya kwanza taarifa hii ni kuhusu ufanyikaji wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili FTNA 2025. Baraza linatangaza kuwa ufanyikaji wa kitaifa wa upimaji wa kidato cha pili utafanyika kuanzia tarehe 10 Novemba hadi tarehe 20 Novemba 2025 katika jumla ya shule za sekondari 6238 nchini. Ratiba kuhusu ufanyikaji wa upimaji huo imekwisha andaliwa na kusambazwa kwa wanafunzi na wadau wote wa elimu kupitia wakuu wa shule pamoja na tovuti ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Katika upimaji huu, jumla ya wanafunzi 898,755 wamesajiliwa, ambapo kati yao 889,266 ni wanafunzi wa shule na 9,489 ni watahiniwa wa kujitegemea. Kati ya wanafunzi wa shule waliosajiliwa, wavulana ni 396,383 sawa na 45%, na wasichana ni 492,883 sawa na 55%. Aidha, wapo wanafunzi 4,390 wenye mahitaji maalum, kati yao wenye uoni hafifu ni 1,674, wasioona 144, wenye uziwi 999, wenye ulemavu wa akili 199 na wenye ulemavu wa viungo ni 1,374. Kwa upande wa watahiniwa kujitegemea 9,489 waliosajiliwa, wavulana ni 4,454 sawa na 47%, na wasichana ni 5,035 sawa na 53%. Ndugu waandishi wa habari, kuanzia mwaka 2025 baraza litaendesha upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kwa mara ya kwanza kwa wanafunzi waliosajiliwa mkondo wa amali kwa kuzingatia sera ya elimu na mtaala ulioboreshwa, ambapo watafanya jumla ya masomo 6 lazima, somo la fani moja na somo chaguzi moja au mawili kulingana na interest ya mwanafunzi mwenyewe. Masomo 6 lazima ni pamoja na mathematics, computer application, life skills, business studies, English language na historia ya Tanzania na maadili. Kila mwanafunzi wa mkondo wa amali ana fursa ya kufanya fani moja kutoka katika fani kuu 15 za ufundi au fundi stadi alizochagua kwa mujibu wa mtaala ulioboreshwa. Fani 10 zitakazotahiniwa mwaka 2025, kati ya 15 ni uhandisi umeme, uhandisi mitambo, uhandisi ujenzi, uhandisi magari, tehama, mavazi na ushonaji, kilimo na chakula, ukarimu na utalii, sanaa na ubunifu, pamoja na fani ya michezo. Kwa mfano, katika fani